unyama mwingi. Hana hela labda. Wana elfu tatu. Wewe elfu tatu? Wana elfu tatu. Na kwa taarifa zilizopo, Masai Raju nimetoa offer. Mwenye elfu tatu yoyote yule, anifuate mimi. Nitampa tiketi kwa elfu tatu. Mwenye elfu tatu yoyote yule? Elfu tatu, unapata mzigo wa tiketi. Bana mwenye elfu tatu yoyote yule, amfuate Masai Raju hapa, apate tiketi yake elfu tano. Ya, unyama mwingi sana. Hebu tupe kionjo kwanza, hebu tuchekeshe kidogo, tucheke, tuchekeshe. Ya, unaweza kuta ni mwanafunzi, mwanachuo, umekuja chuo mpaka leo. Lakini mpaka sasa hivi ni mtoto wa kiume na una ndevu. Sasa bora tu ungeamua kuzaliwa mwanamke kuliko uje na una ndevu.